mpaka sai. Na leo Mungu ametujalia tumeweza kufika sehemu moja ambapo wanapaita Goba A. Ni kwenye moja kati ya site ambayo inaendelea. Nadhani mazingira unayaona, na ni site ambayo inahusiana na plumbing tuseme. Ndio unajua bwana, mmekuwa mkiteseka sana kuhusiana na mambo ya mifumo ya maji, vitu kama hivyo. Vyoo vimekuwa vinawasumbua sana. Unachimba choo, unachimba shimo, alafu baada ya muda fulani unakuta tayari kimejaa, alafu unateseka. Sasa kupitia kipindi cha Mpaka Site utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Yani utajua vitu vingi. Yani kiukweli mimi nakwambia tu endelea kukaa na sisi, kwa sababu tunaamini ujenzi kila siku unafanyika na kila siku watu kuja mjini wanajenga, sio mjini tu, hadi vijijini wanajenga na mambo kama hayo. Kwa hiyo bwana, leo tumefanikiwa kutembelea moja kati ya site ambayo tutaangalia mfumo wa maji unavyotengenezwa, mfumo wa kisasa. Unajua ushazoea mfumo wa zamani. Sasa kama umezoea wa zamani, tunataka tuhame kutoka huko tuje huku. Kwa hiyo ungana na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube ambapo tunasomeka kwa jina moja tu, Talent TV. Utajua kwamba tunazungumza na nani leo. Tutamuona moja kati ya mabosi ambao wanafanya kazi kubwa sana mjini na kazi zinaenda vyema kabisa. Nishakwambia tuko ni Goba A, na leo tunazungumzia kuhusu plumbing. Tuko site na tuko na Imani Plumbing Water Point ama Imani Plumbing Company, tuite hivyo. Ni moja kati ya kampuni ambayo inajihusisha na issues za plumbing kama nilivyokwisha kukuambia hapo. Bwana, sitaki tuiguse bad digester kule, hapana. Tuangalie mfumo ambao unaotengeneza kwanza wa maji kwa sasa hivi. Ndo tunataka tuangalie mfumo ambao unaotengeneza kwa sasa hivi, lakini tukipata muda pia tutazungumzia biodigester. Huu mfumo ambao tunautazama kwa sasa hivi hapa, huu mfumo watu wangependa kuona. Tunaona kuna bomba hizi za kijani, lakini pia tunaona bomba hizi nyeupe. Hizi bomba inakuaje? Yaani hapa kuna bomba ya kwa kufunga kama hapa. Hii ni bomba ya choo. Ndio. Ambao hii ndo baadaye hapo kishaweka la flow ndo inakuja kuingia kwenye choo. Alafu hii hapa ndio bomba ambayo ina supply maji kwenye flash tanki pamoja na shut-off. Ambao ukiona hapa kuna bomba mbili ambazo tunaziona mbele yetu hapa. Ndio. Ambao hapa kuna bomba ya juu ambayo inakuwa ni maji moto. Alafu hii ni bomba ya maji baridi. Ambao hapa juu hizo bomba zinazopanda juu ni kwa ajili ya kufunga hita baadaye plasta ikishapita. Hapa ni sehemu ya kuogea ambayo inakaa shower mixer. Ndio. Hivyo baadaye hapo kama unavyoona pale pembeni kuna point ambayo ni ya beseni ile kwa ajili ya kupigia mswaki. Ndio hapo unaona kuna point mbili ambayo hii point ya juu inakuwa ni maji moto ya juu, alafu ya chini maji baridi. Kwa hiyo ambao unakuta ukifungua unapata maji moto huku na huku unapata maji baridi. Sasa ndio alafu hii point ya west ndio inatoa maji nje baada ya ile kunawa mikono, kupiga mswaki. Na kwa kawaida huu mfumo mpaka ukikamilisha kwenye nyumba nzima huwa inaweza ikakosti kiasi gani cha pesa? Yaani hapa kwenye swala la mapatano kama nilivyoongea pale awali, inatokana na ukubwa wa nyumba. Kama au idadi ya vyoo. Kwa hiyo unakuta inatofautiana kutokana na kazi yenyewe. Ndio. Kwa hiyo huo ndo mfumo ambao tunaweza tukasema ni mfumo wa maji moto na mfumo wa maji baridi. Nadhani pia umeweza kutazama kile alichokizungumza Imani ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Imani Company, na tuko kwenye site yake ambayo ni mpya kabisa. Lakini pia Imani hapa nikitazama kuna mfumo ambao ni kama ule, lakini kama kuna utofauti kidogo. Hii nayo iko ni sawa na ile tofauti. Kuna tofauti kidogo kwa sababu kule kulikuwa kuna mfumo miwili wa maji moto na baridi. Sawa. Hapa ni maji baridi tupu. Okay. Kama unavyoona kule bomba zilikuwa zinapita mbili, hapa inapita ni moja. Na maana huko ni maji baridi tu, hakuhusiana na mfumo wa maji moto. Maji moto. Ndio. Na system hii inaweza ikachukua muda gani kukamilika? Yaani hapa speed wa tunafanya kazi siku 3-2. Yaani kama nilivyokuongea kutokea walipona ni kutokana
ukubwa wa jengo. Kwa sababu nyumba ya chini huwezi kuifanisha na gorofa. Kwa hiyo lazima tunaenda kutokana na ukubwa wa site. Ndio. Bwana wapenzi watazamaji wa Talent TV, tuko na Imani Plumbing, mmoja kati ya watu ambao wana kampuni tuite ambayo inatengeneza mifumo ya maji moto na maji baridi. Lakini pale awali aligusia mfumo wa biodigester. Imani, huu mfumo wa biodigester hapa mshaanza kufanya? Hapa bado. Bado kama kesho hivi ndo tutaanza kuanza na hiyo biodigester. Usio. Ndio. Hebu tukibakia hapo sasa kwenye mfumo wa biodigester. Huu mfumo umeingia Tanzania mwaka gani? Mfumo umeingia muda tokea mwaka 2009 ndio tumeanza kutumia hapa Dar es Salaam. Na ikawa rasmi kabisa. Mpaka watu wengi washatumia, tunaenda mikoani, kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rafiki. Na ni mfumo ambao unafanya vizuri sana sehemu za aina tofauti, sehemu labda zenye maji. Kwenye sehemu zenye udongo wa mfinyanzi, so zinafanya kazi vizuri bila shida yoyote. Okay. Ndio. Bana, nazidi kukukumbusha kwamba unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia kama kampuni tunaamini kuna mitandao ya kijamii. Vipi wanakupataje hawa? Unajua kuna watu ambao wako mkoani, Watu wa mikoani, yani hivi ninavyoongea hapa ni ukiingia Instagram napatikana kwa jina la Imani Plumbing Company Limited. Niko pale. Ukiingia tena Facebook ni jina hilo la Imani Plumbing Company Limited. Ndio. Sawa, umetuambia vijana wapo ni wengi bwana. Sasa vipi kuhusu ajira zinatoka? Ajira zinatoka kulingana na waliokuwepo, wakishafuzu wanaondoka na ingia wengine. Kampuni kuna ada ya kujiunga? Ada hamna, kwa sababu sisi vijana tunabebana. Umeelewa? Kuna leo na kesho, kwa wanakuja wanafanya kazi. Wakishajua wanachukua wengine, hivyo maisha yanaendelea. Imani Plumbing Company Limited, hao ni jamaa ambao nadhani pia kama umefuatilia mitandao ya kijamii utakuwa umewaona sana. Ndio. Hao jamaa wanajihusisha na kufunga mifumo ya maji moto na maji baridi, lakini pia kutengeneza mashimo yasiyojaa ambayo kitaalamu wenyewe wanaita biodigester, au sio? Biodigester ambayo ni mifumo ambayo wanaitengeneza mifumo ya kisasa. Nadhani pia kama ulimsikiliza pale mwanzoni, mkurugenzi mwenyewe alisema kwamba mfumo huu uliweza kuingia rasmi Tanzania hapa. Ulianza kutumika 2009 kama nitakuwa sijakosea. Nadhani pia katika vitu ambavyo nimevipenda kutoka kwao ni kwamba kumbe pia wanatoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo sikae tu nyumbani na kusema kwamba mimi sina kazi, sijasoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba hii ni kampuni ambayo tayari ishajitosheleza, ajira zinatoka. Na kama pia unahitaji kupata ajira, labda una idea ya ufundi na vitu kama hivyo, unakuja, unaelekezwa na unaweza kujipatia chochote kitu. Hii ni site ambayo pia hapo awali nilikwambia ipo wanapaita Goba A, ambapo ndo sasa hivi kama ulivyotazama wana mfumo wa kuweka maji, wa kufunga mfumo wa maji moto na maji baridi. Ameweza kuelezea kwa bahati nzuri tumeweza kubahatika kumkuta wakati ndio mfumo unaanza kufungwa. Kwa hiyo kadri takavyozidi kwenda basi tutakuwa tunakusogezea kile ambacho kinachoendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji mfumo huu, ni vyema pia ukapita kwenye mitandao yao ya kijamii ambao wameelekeza pale. Ni Imani Plumbing Water Point, ambapo Instagram ameelekeza utawapata kwa jina hilo, lakini pia Facebook utawapata kwa jina hilo Imani _plumbing_water_point. Unaweza ukasema tu Imani Plumbing Water Point. Kwa wewe ambaye unahitaji kutangaziwa biashara yako, unaweza kuungana nasi Talent TV ukaleta biashara yako moja kwa moja na sisi tutaitangaza. Lakini pia kama una site yako, wewe ni fundi, wewe ni engineer ama vipi, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, na tutakupigia, tutaweza kufanya kazi na wewe na kazi yako itaweza kuonekana. Kufikia hapo mimi niseme sina la ziada kutoka Goba A ambako ndiko mfumo umeweza kuanza, mfumo
wa maji moto na maji baridi. Mimi niseme sina la ziada. Langu jina ni Ali Mshana, lakini nyuma ya kamera yupo Edo Boy, moja kati ya watu ambao pia wamefanya hii sauti unaisikia vyema kabisa. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine. Hii ni Mpaka Site ya Talent TV. Asante.